喂，这声音脏着呢，我家里 PDF 都有，哎，都关着，是叫你上面弄的 PDF。你装个酷酷啊 ，comrade， fresh exam 着。哎，那是听到都不关。Mama yo nazia wapi? No message. 8:50. Exam iko 8:50. Nasoma zote tatu, naitwa kumultitask, eh? Unasoma tatu tatu. Hiyo inakaa hapa. Hiyo inakaa hapo. Functions of operating system. Exam card. Hey baby boo, I'm here morning, good morning to babe. Yeah, babe, I'm fine. No, I'm going to take the panda from the exam. Exam? Say. Neki dem ki dem ki meni zubaisha hapa hivi wewe kwenda hata unisaidia angi. Sasa na bet vitabu vya Thomas G Mahomes G weekend. Sasa kama hivi. Kaya. Mako mako. Inaitwa character development. Some card ndio hiyo. Ipangi. Na najua niko zero, sina content. Ikuje vile itakuja. Na ipiga, ipita nae.